Yeah, yeah. No, yeah, no. Yeah, yeah. Yeah. Ooh, yeah, yeah. Yeah. Moyo. Umoyo. Yeah, yeah. Moyo. Lakini madam, samahani kwa hiki. Hivi kuna uhusiano gani kati yako na Queen? Unamaanisha nini? Yaani umemjua vipi? Unajua wewe unataka kuvuka mipaka, si ndio? Sasa wewe mimi kumjua Queen wewe inakuhusu nini? Unataka kujua ili iweje? Namjua, ndio maana nimekupa kazi. Kwa hiyo mpaka nitakupa kazi mtu simjui? Au unataka kujua nini? Hapana madam. Ila. Nimekuelewa, nitafanyia kazi ulioniagiza. I say. Hebu jishikilie, uwe na adabu. Tunafanya kazi na sio mambo mengine. Kunichunguza kujua mimi nawajuaje watu, hiyo sio kazi yako. Umenielewa? Yeah, yeah. No. Yeah, yeah. No. Yeah. Nimefurahi sana dada yangu. Leo umekuja kunitembelea, nimejisikia faraja sana. Oh, unajua siwezi nikakaa muda mrefu sijakuona. Unajua jinsi gani ninavyokupenda mdogo wangu. Nakupenda pia. Aha, naendeleaje? Poa tu za nyumbani. Nzuri, masomo yanaendaje? Maana umekonda. Namshukuru Mungu, anaenda vizuri, ila sema sasa hivi tunalikiza mwezi mmoja. Si unajua nilichelewa kuingia. Ila umeshazoea sasa hivi. Ndio nazoea, sasa nishapata ndugu yangu hapa anaitwa Angel, rafiki yangu nampenda sana. Unaonekana mpole. Umemwonea hapo. Sura tu inaonyesha. Haya bana. Halo. Niko na dada yangu hapa. Aya, siku moja nitakupeleka kwake ukamwone. Aya, kwa bye. Aya. Nani? Rafiki yangu mmoja tu. Tunasoma naye. Anaitwa nani? Anaitwa Aaron. Oh. Sawa. So. Kuita hapa, nataka kukuambia kitu kimoja tu. Queen mdogo wangu nampenda sana. Bila shaka unalijua hilo. Na sitopenda apate shida yoyote wala matatizo yoyote. Kwa naomba umwangalie sana. Sawa? Yaani mchunge sana mdogo wangu. Sawa dada, usijali kuhusu hilo. Nitakuwa makini. Kwa jambo lolote, nitakuwa nakujuza. Aya, sawa. Lakini dada, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Kuna kijana fulani hivi anafuatilia Queen. Sijamjua vizuri, lakini naona kwa ukaribu, wako kwenye ukaribu sana. Kwa nyinyi hamjamaliza hata miezi kadhaa, mpo tayari nimeshapata na vijana. Basi na maana hiyo. Huyo kijana ni nani? Anaitwa Alan. Alan? Alan ni nani? Sijamjua vizuri, lakini yeye yuko kasi. Kumbe wewe ndio mwanajeshi mzalendo. Ngoja tuone mapigano yako yasiokuwa na plani wala sina yataishia wapi. Dada. Vipi, mbona kimya? Usijali, tutaongea baadaye kuhusu hiyo. Ala, nielezee vizuri. Oh, no, my. Oh.
Moyo. Waweze tenda mabaya, ukaja jutia badaye. Moyo, moyo. Umoyo, umoyo. Moyo, moyo. Waweze tenda mabaya, mabaya, mabaya. Moyo, moyo. Ukaja jutia badaye. Kama hivyo, nina ondoka. Sisi nimekana ludia ludia ni yale yale. Pesa umeweka benki. Na umenihakikishia hilo. Umakini tu siku zote na kusii kuwa makini. Isitokee shida tu, msiwe shida kidogo tu unakimbilia kutoa ile pesa benki. Sijui ile pesa ni maisha yako. Sawa. Mimi nikuondoe tu asasi dadangu. Mimi zile pesa nitazitumia. Maana najua mimi ndo maisha yangu. Ndio sasa. Aya. Naomba ufike salama unakoelekea. Mungu akutangulie kwenye safari yako. Mamtu vipi, mbona na kusimamisho una kuwaelee, selenge kibao, shida nini mamtu? Eh? Oh, shapata bahati ya kutongozwa na mchizi kama mimi mensamboy, nini muuni kichizi afu unachukua lebalidi, au sio itikeli, una nini mamtu we? Oh, fursa chache mamtu hizi changamkia fursa basi, unatongozwa na mchizi kama mimi muuni mwenye itikeli ya meangalia ndevu hizi basi. Shakutana na wapi mchizi kama mimi, unakutana na mablaza menetu, na madwedi dwedi nini, ana itikeli mwanangu, wana kuona mchizi kama mimi. Oh, ambao tutaishi mamtu afu mbele utatoboa watu. Kwa mamtu sikia bwana, nani kifupi mimi nishakuelewa. Sasa usi yani tukatoshe maisha ile. Unajua maisha ya kila stani, yani peace love, yani ni swali langu je wasema yani upendo na amani sijui. Unajua bwana. Fanya hivyo basi, nipe maelekezo watambi contact hiyo basi. Kwa mamtu. Sikia basi, shida nini sasa? Ah, unachukulia poa au sio? Mimi nakwenda kusimamisha na unaleta nyonzo ngo mtu mwenye ueleweke chula una. Kwanza mimi niko nakujaribu, tunaenda kutake mtu mwenye oa shape una chula una. Sema baridi tutamiti tutakutana afu nitakufurahisha. Santa kunaisha maajabu wewe. Nisiongee sana. Yeah, yeah, no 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 no. Yeah, yeah. Oh, yeah. No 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 no. Yeah. Ama kulima. Na tasimu ni upande gani? Ale ana shida na pesa na ana shida sana. Dada pia ananisisitiza hivi sana situmie vibana na sitoe benki. Lakini hapana. Ale ni mpenzi wangu mimi. Na tulikubaliana kwamba hii pesa nikimpatia atairudisha. Sasa cha kufanya. Hii pesa mimi nampatia Ale, simwambii mtu yoyote. Au nimwambie rafiki yangu Angel. Lakini hapana, Angel atalipinga hili swala. Sasa namtaka. Waweze tenda mabaya, ukaja jutia badaye. Moyo, moyo. Umoyo, umoyo. Moyo, moyo. Nikueleweje? Unajua unanichanganya sikuelewi, eh? Hebu naomba uniambie leo, upo kwenye deal au haupo kwenye deal? Maana unanichanganya. Mguu nje, mguu ndani, nikuweke wapi? Hivi, unajua umetumia gharama ngapi kukupendezesha wewe mpaka hapo? Ili tu dile tuliende vizuri. Ah, unanichanganya, hebu niambie. Upo ndani ya deal au umeshatoka ndani ya deal, nielewe. Nijue nini nafanya. Madam, mimi nipo kwenye deal. Sasa kama upo kwenye deal, mbona ueleweki? Sikuelewi.
Maana una mipango haiendi. Yaani upo upo tu. Yaani kana kwamba unaona natumia makaratasi sio pesa. Ni pesa ninazozitumia bro. Hebu acha kurahisisha. Usichukulie simple. Kama umeamua kufanya kazi, hebu naomba unifanyie kazi yangu. Nadhani utakuwa umenielewa. Mara nyingine nitakuonyesha upande wangu wa pili. Maisha yetu ni pesa. Tunatafuta pesa. Maisha yetu ni pesa. Tunatafuta pesa. Maisha yetu ni pesa. Tunataka pesa. Jade, unajua sasa hivi Shaibu simuelewi. Yaani hebu imagine tumebakiza yani kidogo tu. Yaani kama ni ng'ombe tumeshakula mzima. Mebaki mkia tu. Lakini sasa hivi naona kama simuelewi. Ananichanganya sana. Kwa hiyo sasa nilikuwa nakuomba kitu kimoja unisaidie. Naomba uwe naye makini. Naomba muangalie. Sawa. Yaani mtazame hatua zake zote anazopiga. Kila anachokifanya. Chochote kile. Muangalie. Sawa. Yaani milioni 10 hizi hapa naziona lakini anaanza kuzingua mwisho. Anchanganya kwa kweli. Simuelewi. Sawa bosi. Mimi katika hilo naomba nitegemee sana. Nitafanya kama unavyosema. Na kila hatua yake nyuma mimi nitakuwepo. Kwa akienda kinyume na yeye nitakupa taarifa. Naomba nikuamini. Sitegemei kama na utaniangusha. Shaibu, hivi unajua majukumu yako kwenye kazi ni nini? Inafikia stage hadi mimi madamu ananifuata kwa ajili yako wewe. Hivi utambua muhimu wa hii kazi mzee? Milioni 10 ni hela ndefu sana mjomba. Hivi ufikiri maisha gani tulionao sisi? Tuna maisha gani? Sisi hatuna pesa. Hatuna kila kitu. Tunaishi maisha ya 4G. Afu bado hii hapa ni pesa inaletwa. Bado unaleta uzembe. Au unadhani mimi nakufikia kwamba nakuchukia? Mimi sikufokei kwamba nakuchukia. Mimi nakukumbusha majukumu yako ni nini? Eh? Maisha yetu ni ya kimaskini mzee. Afu wewe bado kumbuka una mpenzi unayempenda. Bila pesa utampata wapi? Hii kazi umepewa wewe, nimepewa mimi. Mbona tamaa ndani ya dili langu? Sikuelewi. Sikia. Mimi ndo ninayefanya kazi na naelewa kwenye milioni 10 unajua unapata shilingi ngapi? Kazi ni ya kwangu sio ya kwako. Baridi haina noma. Unachagua maamuzi ya moyo, kusikiliza moyo, unashindwa kutumia akili katika hili. Mjomba, umeniweka muda mrefu sana. Mjomba, mimi wa kukaa guest paka nazoeleka. Paka naonekana hapa ndo kwangu jamani. Kweli mjomba, mimi wa kukaa guest muda wote. Kweli mjomba. Nafanana paka mashuka ya guest ya sasa hivi. Mjomba, muda wote niko guest. Sijui hata unachoendelea nacho. Sielewi mjomba. Uniambie chochote mjomba paka sasa hivi. Hivi mjomba, umekuaje? Umefikia wapi huko? Au umesahau kwamba mimi nimepanga naishi guest? Kwa sababu tu ya dili lako ili iende safi. Nimekaa guest muda wote nasubiria uniambie mjomba. Sasa hivi nimeshindwa, sina hata pesa nimeishiwa mjomba. Natamani hata kuuza hii guest na sio yangu. Ah! Ah mjomba bwana, hebu mjomba sikia. Unajua mjomba, ndio maana naenda taratibu. Nimepangilia vitu, natumia akili. Sawa mjomba. Ninachotaka kukifanya sasa hivi au ninachoendelea kukifanya. Nina kamchezo fulani, Queen atatoa pesa mwenyewe kwa mikono yake. Ili mimi na wewe mjomba wangu mwisho wa siku aka hatumo kwa hiyo shutuma ya kupoteza zile pesa. Umeona mjomba? Kwa lazima nifuate taratibu, naenda yani hatua kwa hatua. Umeona eh? Kwa sababu hiyo umenielewa. Hapo nimekuelewa.
Sasa mjomba, hapo utakuwa umefanya kitu cha maana. Hapo utakuwa umefanya kitu cha maana. Wewe nipe kwanza kachochote, alafu baadaye tutaangalia jinsi gani ambavyo tunafanya. Nataka kusahau. Sawa. Kachochote. Mjomba, yani paka kuchini mifuko hiyo kuchini. Nimeuza paka mifuko mjomba. Ah, mjomba kwa heli. Mjomba usisahau. Ukifika unitumie pia na kwenye simu mjomba. Na dakika mbili tu za kuongea na wewe hapa. Alian. Unajua wewe ndio unateza moyo wangu. Lakini anyway, mimi napambana kwa ajili yako. Mimi najua unataka pesa ili uweze kunipenda. Mimi nakupambania nipate pesa. Kuna kimchezo hapa nakicheza mamangu. Nikikamilisha pesa nakuletea. Amini mimi nakupenda. Sawa. Kisha fanikisha, ndo utanitafuta. Na ndo utanipata. Afu nipe nisojua samani yako na nisojua nguvu yako ya upendo wangu. Sawa. Na sipofanikiwa, ndo mara ya kwanza, na mwisho kunisimamisha. Mambo. Poa. Kwema. Kama. Umependeza. Asante. Karibu. Asante. Ah, samani. Hivi huyo ni babako? Yes, babangu. Okay. Ah, akijanileta hicho. Wewe ndo Elian? Yeah. Ah. Sawa. Shaibu namfahamu? Nani? Shaibu. Yeah, namfahamu. Ni nani yako? Rafiki yangu. Yeah. Kweli? Yeah, rafiki yangu tu. Shebu mimi ni mdogo wangu. Okay. Ameniambia kila kitu. Anakupenda sana. No. Kwa hiyo ndio dadake. Anakutuma. Simama mimi ndio. Sipokuwa na pesa siwezi kuwa naye. Kata sasa pesa kwa kazi. Siwezi kupenda na mtu ambaye ana pesa. Kwa hiyo. Please. Yes. Sasa kwa nini pesa na wakati kinachopenda ni moyo? Kwangu mimi ni pesa, sina moyo. Moyo wangu umeisha kufa. Ah. Kwa hiyo nimwambie paka awe na pesa ndo akupate wewe. Sinafikisha wewe, inafikisha vizuri. Ah. Haya sawa, ujumbe umefika. Yeah, yeah, yeah. No, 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 yeah, yeah. Yeah. No, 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 no. Yeah. Ama kweli mapenzi upofu, moyo tundo unajua. Waweza penda mtu, ikawa ngumu kutatua. Na ni rahisi kupenda. Yeah, naumia ukitendwa. Yani iko hivyo. Wewe mwenyewe unajua kabisa. Ni nini tunatakiwa kufanya? Unanipotezea tu muda. Mimi nikiongea mwisho wa siku naongea madam anaongea sana. Hapana.
hili ni dili, afu uzingatia muda. Dili lenye liko mwishoni hili. Sasa ukianza kulegea legea hapa mwishoni unanichanganya, unanivuruga kiukweli. Utaanza kuniona mbaya. Wakati mimi na wewe kwa kweli sitaki tufikie huko. Hebu jiangalie mwenyewe, ujionee huruma. Maisha yako unavyokula kwako ni kubahatisha. Uongo. Kuvaa kwako ni tabu mtupu. Mimi si ndio nimekufanya uonekane mwanaume. Hmm? Siongei kwa ubaya. Usije kanifikiria vibaya. Sina nia mbaya kabisa. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba hebu pambana tufike mwisho haraka. Unachukua muda sana. Unaona? Kwa unatakiwa ukazane. Yetu wabakizane ni kidogo. Kidogo. Kidogo sana. Hebu imagine milioni moja. Wewe toka umezaliwa milioni moja umeishika kwenye mkono wako? Bado bila shaka. Kwa hebu upambana basi. Hebu nipe hata moyo. Milioni moja ni pesa kubwa sana. Yaani itaweza kubadilisha maisha yako kama ni kijana unayetumia akili. Na ni kwa nini nilikuchagua? Ningeweza kuwafuata vijana wapo wengi sana. Kwa sababu nilikuona maisha yako, yaani kusaidie. Sijui unanielewa vizuri ninachokiongea au unaongea tu vinapitiliza. Nikuelewa mama. Hujanielewa na haujanijua vizuri. Mbona mimi niko hatua moja mbele zidi yako? Wewe wadagu vipi? Watulia basi. Sio tulia, umenikalisha sana. Pana hata kama bila kuchoka ila nimechoka sasa mwanangu. Wewe si mada mwenyewe unatokea sabaka. Oh, angalia mtu. Unakuwa na mapepe mjomba, sio tulie. Usitulize basi, unanitulizaje kama hivyo? Sasa nimekaa sana, nimekusamisha zangu nyingi zimenipita ujio kwa afunya kwa kufeli. Kwa hiyo unataka deal au shida yako nini? Baridi na tulia. Sasa sio tulie. Nimekuita mimi na wewe tu. Hii iko nje na Shaibu. Umenipata? Kuna dili mimi nataka nikupe tulifanye. Na uji. Fanya haraka bana, mimi naogopa na unajua hela ni nyingi kabisa. Alo? Sasa mtumia hata kuongea ongee. Ama kulima penzi upofu, moyo tundo unajua ya. Waweza pena mtu, ikawa ngumu kutatua. Na nila hizi kupenda, yeah. Unaumia ukitendwa,
umoyo, umoyo, yeah. Moyo, moyo. Waweza tenda mabaya, mabaya, mabaya. Moyo, moyo. Ukaja jutia badaye, ama kulima penzi pofu. Moyo tundo unajua ya yeah. Unaumia ukitendwa No. Yeah.